anaitwa Vincent Osambo. I'm a crucial mini footballer. Yeah, nilikuwa mdogo ile kucheza na neighbors. Kucheza na neighbors, kucheza na watu wengine. Hiyo time my best is a mine. Tulikuwa tunacheza hapo nje kwa mlango, then kuna hao wakubwa wetu walikuwa wanaenda kwa kiwanja. Siku moja tu tukawafuata, ile kulazimisha kuwafuata as much as walikuwa tumerudi home. So tukaenda tukaona grau. After that tukawa tukienda kwa hiyo grau, tukaona watu size yetu. So tukawauliza kama tunaweza play now. Tunawaambia tunajisikia, unajua ile tunajisikia kucheza. Unajua kijisikia tu akuuliza kama unajisikia. Unini? Unajua unamezea kama ulicheza hiyo. Yeah, and then tukakuwa tukicheza nao random tu kuplay boli naenda mahali popote kunichukua chenga funga, but sasa ni kwa pitch. Then kuna coach anaitwa Ayub akakama akaanza kutufunza basic kwanza hiyo time, akatupatia name tunaitwa African Kings. So tukakuwa kama team sasa, tukakuwa na maybe uniforms, cons na mini-ball bill. Nacheza number 8 ama 10, ni attacking midfield, both number 8 na number 10 ni midi wako advanced kidogo. As in number 10 wako advanced kidogo, anacheza deep, na number 8 maybe anaweza kuwa recover more. So difference si kubwa, kwa mnaweza cheza toa wawili, like 2 blocks. So ni 8-10. Akushinda Sport Pesa Cup wa Tanzania, GoTV Shield, cheze kuitwa national team once, kipia kucheze hizo under 20s. Nilifeel fiti, nchumi kitu mego kiwa kia, so una work daily ku achieve something. So ni kama work, as in una result ya hile kitu mego kifanya. Last moment ni kufunjika mguu tu, nilifunjika for, nilifunjika July 2nd, then nikaka nikakuwa nje for 8 to 9 months. Nimerecover tu juzi, and rehab, niliwafanya rehab hiyo time yote kutry ku get strength, kutry ku recover. Yep, hiyo ni ngumu. COVID-19 ime affect everything. Tuseme nilikuwa naamka asubuhi naenda training, tuna train for maybe 1 hour 30 minutes, na kulikuwa na hiyo competition, kuna hiyo growth, kuna hiyo pressure ya kutaka kudu more. But now ni kuamka na kudu, as in kukeep fit, maybe running, lunges, na pia kuna hizo competition tunaenda kuplay against another team, na ni siyo feeling ya kuwa na hiyo hiyo pressure ya game. And then hakuna allowances pia, as in ya game ulikuwa na win ndio upate allowance. So now ni ku stay home na ku try ku learn vitu zingine apart from football. Schedule yangu ime change, as in asubuhi nilikuwa naamka 6 maybe, 6 ni prepare chai and it easy, by 7 tafika 8. But now so kuna kitu na do, naweza choose kuamka ile time nataka. So naweza amka saa 2, saa 3, saa 4, hiyo range. Niende tizi, so kuna fizi wananitumianga hiyo kitu nafaa kudu as from Monday. So na train 3 days a week, Monday, Wednesday, Friday. Kuna lunges, kuna hizo push-ups, nadu set 3-3. Then kuna ball wa kidogo, as in ball si nitoke, ni kwenye mazoea ya ball. Hope yenye niko nao ni corona ikiisha, since nimekuwa kwa injury sija play matches mingi hivyo sana. Niko na hiyo hamu ya kutaka kurudi kuplay na kuprove nini ninaweza fanya kwa pitch na kudumu kureach goals zangu zenye nilikuwa nimeset. Hata hiyo wanataka kuplay football maybe wafike levels tofauti. Kuna mwenye anataka kufika Europe, kuna mwenye anataka kufika maybe KPL or anything. Naweza waambia wakuwe na discipline, wa listen to vitu wanaambiwa na wazazi first, na watu wako juu yao, ma coach, and wakuwe open
kuwa corrected na kuchange, kuwa humble, wasitrai kukuwa na hiyo, kutaka kukuwa kama mwanzao, mwanzao anaweza kuwa na something, ifanya ya ende ya hivi juwa nitaka. Wakwe comfortable na ule mtu. Wakwe comfortable. Comfortable. Sabi. Sapa. Ama, where they come from. You go comfortable, I'm going to go. I'm going to go.